inaitwa pale inaitwa Harry Dhuku alikuwa mpigania uhuru 1926 pale hapo ambapo mnaona hapo kulikuwa na vita kali wazungu walipiga waafrika risasi wakawa watu wengi sana kwa sababu walikuwa naongozwa na Harry Dhuku ambao walikuwa wanakataa utawala wa kidhuluma na kutoa ushuru hovyo. Hapa ndio vita ya ukombozi ilianza hapo. Nilisikia mwingine bwana Gacheta akisema tie ni mtoto wa Maumau. Hajui historia ya ukombozi ya taifa letu. Tunaweza kumweleza kwanza kwa yake Wahinga. Alitikwa hapa kabla kule Tsavo akazikwa akawekwa akachimba kaburi yake akaingia ndani akazikwa kama yako hai. Wewe mengi ilifanyika. Huyo jamaa ambaye anaongea halewi hata kitu kidogo. Tunataka kuambia kwamba baadaye umoja wa Kenya ndiye ileto uhuru. Wakati Maumau walikuwa kwa jela, wale ambao walikuwa nje hapa walipigana ili Maumau watolewe kwa jela. Bwana Gachoka kama baba yako alikuwa kwa jela, alitolewa na wale walikuwa nje, ukiongozwa na Jaramogi Oginga Odinga. Na Tom Mboya. Na Masinde Muliro. Na Julius Kiano. Na Njoroge Mungai. Na Raila Soguda. Hao wote walikuwa wanapigania ili wale ambao walikuwa wanadhulumiwa na wabeberu waachiliwe. Walikuwa Wakenya wote. Hawakuwa ati huyu ni Kalenjin, ati huyu ni nani hii. Walikuwa ni Wakenya wote. Kwa hivyo sasa wanaambia wewe wacha kuleta chuki kwa Wakenya. Wacha ubaguzi wa kikabila. Wakenya wote wako pamoja. Wakikuyu walinipiga mimi kura mingi zaidi kushinda wewe na uhuru. Walinipiga mimi kura kushinda wewe na uhuru. Wewe huna chochote unaweza kuambia Wakenya. Kaa kimya kabisa. Kaa kimya, usipokaa kimya tutanyamazisha wewe. Hello. Hello. Vijana hoye. Vijana hoye. Sasa mimi nataka kualika ndugu yangu. Ndugu yangu. Mdogo wangu. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.